Mgawanyiko katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuhusu mgombea wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unazidi kupanuka. Hii ni baada ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kusema kwamba yeye ndiye bora zaidi kubeba mwenge wa muungano huo iwapo Raila Odinga atachaguliwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Mimi nitauliza swali na alafu nimalize. Wangapi wanataka tukae kwa Azimio la Umoja One Kenya? I want to see by a show of hands. Bwana Musyoka anasema yeye ni mwanasiasa mwenye uzoefu mkubwa, ana kila kinachohitajika kuunganisha wa Kenya na viongozi wengine ili kupanga mikakati mipya ya taifa ambayo itaokoa wananchi kutoka kwa gharama ya juu ya maisha. Bila kutaka kumuumiza mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo tumekuja mtuone mjue bado tuko imara. Kauli yake inajiri huku kiongozi wa chama cha na Kenya Martha Karua akisema ndiye anastahili kupeperusha bendera ya muungano huo kwa vile alikuwa mgombea mwenza wa Bwana Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kupitia akaunti yake ya Twitter, Bi Karua amesema nikimnukuu, kuhusu uongozi wa Azimio, tutaketi chini na kuna mpangilio wa vyeo hata katika vyama vya akiba na mikopo wakati mwenyekiti yupo, ni nani anakalia kiti chake? Hili ni swala la kujadiliwa kweli? Kuna mzozo hapo, alihoji. Karua aliteuliwa mgombea mwenza wa Bwana Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, ila hali Bwana Musyoka alimuunga mkono kiongozi wa ODM katika uchaguzi wa mwaka 2013 na 2017. Kwenye ziara yake katika kaunti ya Kisii na Nyamira, Bwana Musyoka alijipigia debe akisema ndiye anaiweza kutoshea viatu vya Bwana Odinga. Alikosoa utawala wa Kenya Kwanza na kumlaumu Rais William Ruto kwa kuidhinisha mswada mpya wa nyumba za bei nafuu ambao ulirejesha ushuru wa lazima wa 1.5% ya mapato hata baada ya mahakama kutangaza kuwa unakiuka sheria. Makamu huyo wa zamani wa rais alisema utawala wa Kenya Kwanza umeshindwa kutimiza matarajio ya Wakenya wengi jinsi walivyoahidi wakati wa kampeni. Elvis Omondi, Newsroom Kenya.